Hai kaze. Yeye bro. Ah wewe. Ni mwenyewe. Eh, sasa ndio dise. Hiyo kitu inamaliza watu. Hiyo kitu inamaliza watu sana bana. Mimi naja ni kwa nafikiri anga zao peke yake tunaweza maliza. Haya bana, umesikia nini? Mtukoa alishiko nayo. Mtukoa alishiko nayo. Mtukoa alishiko nayo, alikuwa ameenda soko. Lakini wengine ni mdomo tu. Na unajua na watika kama ndugu zia alikuwa anadanganya watu nikondona na mimba. Waje nikombe kitu mbaya na kuninga mtukoa alifanya. Alienda sikia soko kukumbuka. Kukumbuka ya pot. Alienda kukumbuka sikia soko. Kumbe huyo baita wapo yeye alikuwa na kolona. Baita zina kokoanga tangu Januari amekwanga kikohoa. Sasa ile ni kolona ama ile ni kolona ama ni laana. Hiyo hiyo rafiki mbambu zako walifanyaga ile kitu. Unajua sasa hii mtuko sasa anaekea pipe kila mahali sababu hiyo kitu si mchezo bro. Lakini atapona tu unajua pia kitafuta sanitizer vizuri. Lakini ulikosea hata vivoto kwenye mtuko. Kwa nini? Uliniuzangani mbaya sana. Ah ah bro. Bro sasa zile magari niko nazo sasa hizi unafaa uchukue ngari bro. Mimi nilinoga ngari kako kazuri kabisa. Kakini kwa matope kana kwa makazuri kakosi. Ah unataka mimi na. Ukaniuzia ndemio ndemio kija kwa matope pia hizo. Lakini zilikwambia uchukue ndapo ndapo kevu. Ndapo kevu napelekana nayo wapi? Kuna jamaa amekuja basi hii nikampatia nini mbili. Nini? Amechukua ndemio. Amechukua ndemio na amechukua promo. Amenibagaa sana ni kidogo kidogo. Ni son manager ananipa full. Hata mtukoa alifanya madharawa nindi. Sasa ngalingani mzuri ndio ndanoe. Sasa hii kuna ndemio unaweza sasa hii kuna ndemio zimeisha. Unaweza chukua range na unaona kama sasa mekanazi yake kwanza za kunyakua. Chukua hii ni tyre. Yaani una hii ni tyre. Na hii ni ndapo kevu. Unaona mpaka maintenance yake. Hii ni tena zita mileage waje imeenda na mbaya. Ijaenda ijasonga. Ama unaweza chukua pens. Ukichukua hii pens. Sasa ubaya hii ni kuja mkatana sasa wakati wa zua inakuwa moto. Hii pens inaenda. Nenda kutoma mkumbo bure. Na unaona imekuja size. Alafu unaweza chukua pens. Ambeti ya bana. Bentley zinaweza hii. Bro hizi hazikai. Hiyo watu watafikiria nimeiba mbingi. Lakini sasa hizi sasa vijana wanafanya what's na, na nikuulize mtu anaweza chukua na kaloni. Hiyo mambo ya isome. Sasa hii bro zaina ikule hizo makanyi. Mama mama